Haleluya. Amen. Amen. Sababu na wewe Mungu hajakuita bure. Mungu hajakuweka hapa bure. Kuna sababu yote unapitia. Iko na sababu yake. Bila shaka ndio unapitia. Iko na sababu yake. Si wakati wa kuvunjika moyo. Si wakati wa kukata tamaa. Ni wakati wa kusonga mbele. Maana maono yako yatatimia. Tena kuna siku itatimia. Haleluya. Haleluya. Kuna siku itatimia. Bado usijione kwa peke yako. Kunaye Mungu ambaye uko naye. Kunaye Mungu ambaye anatembea na wewe. Ni wakati wa kuvunjika moyo. Ni wakati wa kushikilia na usimame. Ni wakati wa kushikilia na usonge mbele. Ni wakati wa kushikilia na umwambie Mungu, nitie nguvu katika maono yangu ambayo umeniambia, basi naye yakaweze kutimia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna sababu. Wala si kwa kawaida. Haleluya. Amen. Mtu anaweza kuangalia hivi akakudharau. Mtu anaweza kuangalia hivi na akakuona huyu ni mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiroho wewe ni mtu mkubwa sana. Haleluya. Kiroho wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Si vile ambavyo wanadamu wanakuangalia. Si vile ambavyo wanadamu wanakusema. Wewe ni mtu mkubwa mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wewe ni mtu mwenye ambaye unawakilisha katika ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pigwa na maneno. Unaweza pigwa na maroho ambayo unajua ya kwamba inataka kurejesha nyuma. Si wakati wa kurudi nyuma. Si wakati utazame zile vitu ambazo zinaendelea. Si wakati utazame yale ambayo inaendelea. Si wakati wa kumwambia Bwana, mimi sitaogopa. Ninasonga mbele. Ninarudi nyuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata kama maneno yao yanachoma, hata kama maneno yao yanaumiza, lakini usipate maneno hayo, lakini usisikize maneno hayo. Ni wakati wa kusikia neno la Bwana. Ni wakati wa kusikia sauti ya Bwana. Ni wakati wa kurudi nyuma. Ni wakati wa kurudi nyuma. Ni wakati wa kusonga mbele. Ni wakati wa kupiga hatua. Ni wakati wa kusema sitaogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mipango ambao wamepanga, Mungu anaweza kupangua. Maana wanaweza ongea, lakini Mungu haongei maneno. Mungu anaangalia neno. Mungu anaangalia haki. Haki iko wapi? Haki inasimama wapi? Mungu anaangalia haki. Siku ya leo maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Haki yako isimame. Haki yako isimame. Haki yako isimame. Jesus. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata kama wanataka kuzima, hawataweza kuzima. Hawataweza kufunga. Maana kunaye ambaye anakuongoza. Kunaye ambaye anakulinda. Kunaye ambaye anakupatia. Kunaye ambaye anasimama na wewe. Hawawezi, hawawezi. Hata kama unapigana maneno, usiwe na shida. Hata kama kunabadilisha jina, usiwe na shida. Kunalo jina Bwana ameinua. Kunalo jina Bwana ameinua. Simama, simama. Songa mbele. Yes. Maono yako ni lazima yatimie. Amen. Hata kama watasimama kama vizuizi, mimi siogopi, maana si mwanadamu ambaye ameniita. Kunaye ambaye ameniita, na nitasimama na ujasiri, maana sio mimi, kunaye Mungu ambaye amenipa huduma hii, na kunaye Mungu ambaye ananiambia fanya hivi. Kwa hiyo hata simame nini, mimi nitasonga mbele. Hata simame nini, songa mbele na Bwana. Songa mbele na Bwana. Songa mbele na Bwana. Haya kutikisa maneno. Tikisa neno la Bwana. Haya
inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kila huduma iko na mwenyewe. Haleluya. Unaenda kama mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa umeitwa lakini unakosa nafasi ya kutumikia Bwana. Haleluya. Nafasi ni yako kusimama vizuri. Ili sasa uwakilishe ufalme wa mbingu. Uwakilishe ufalme wa mbingu. Maana wakati Mungu alipokutuma ilikuwa na sababu. Mungu alipokuita ilikuwa na sababu. Si wakati wa kuhangaika. Si wakati wa kukosa mwelekeo. Si wakati sasa upate mwelekeo. Ni wakati sasa ushikilie vizuri na usonge mbele katika mambo ya lakini hao hawakutakujua kwani mama anamaanisha nini na anaongea kuhusu nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho, wakati unapoingia katika anga ya roho, huwa unaonyeshwa huyu yuko position gani, huyu huduma yake iko vipi, huyu yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utapata kwamba mimi kila ambaye ninampa nafasi ili niangalie huduma yake ni huduma gani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasema kwani huyu mama kwani naelewa vizuri sana. Kwa hivyo hata usiwe na shida nikwambia mama amka ubiri ama amka uombe na mimi nikeke. Leo tunasema kwani huyu mama hapo ana mtu mwingine mpaka ananiona nini? Ninajua kuna nini ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasonga mbele.
asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, maono yako si ya kuishia gongoni. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako ni ya kutoka gongoni uende mbele. Haleluya. Maono yako si ya kuishia hapa. Mimi nimezaliwa hapa, kwa hivyo nimetaishia hapa. No! Hapa ni kwetu wa kuzaliwa. Lakini maono yako si hapa. Maono yako ni ya mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio kufungwa. Wewe sio kufungwa. Ni lazima kazi ya Bwana uifanye. Ni lazima injili itangazwe. Ni lazima usimame na useme ya kwamba yule ni mtoto wa mtu fulani, lakini kwa Yesu unajulikana wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Hata kama wewe ni mtoto wa mama fulani ama mtoto wa baba fulani, watakuita kwa sababu hawatambui kile ambacho wamekubeba. Lakini wakati laiti wangejua kile ambacho wamekubeba, basi hawangekuita mtoto wa mtu fulani. Amen. Hata Yesu aliitwa mtoto wa nani? Seremala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ya kwamba huyo ni mkombozi wa wanadamu. Amen. Haleluya. Maana alizaliwa na wanadamu. Na akajua kwamba huyu ni mtoto wa wanadamu. Kwa hivyo ni mtoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana amezaliwa na wanadamu. Kwa hivyo mwenye amezaliwa na wanadamu ataitwa mtoto wa nani? Mwanadamu. Haleluya. Lakini hawakujua kile ambacho Yesu amebeba ni nini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha watambue kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Acha watambue kile ambacho umeweka ndani yako. Kile ambacho umekibeba ni cha muhimu sana kuliko kile ambacho unakijua, kuliko kile ambacho unakiona. Kile ambacho iko ndani yako ni cha muhimu sana. Acha kisaidia watu wengine. Acha kuokoa watu wengine. Acha kuokoa watu wengine. Ana wewe si wewe si wewe. Wewe si pendo wewe na mtu fulani. Wewe na mtumishi mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wataongea waongee, lakini lazima maono yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Wapende wakatae, ni lazima maono yako yatimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mbele yako kuna mtu mwenye ambaye anafinyilia maono yako, huyo si wakati wa kumwachilia. Ni wakati wa kuamrisha Mungu atoe mbele yako ili wewe maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Si wakati wa kufunga, ni wakati wa kupenya. Si wakati wa kuachilia wewe akufinyilie. Ni wakati umuondoe kiroho. Ni wakati umuondoe kimaombi ili wewe maono yako yatimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi panda mahindi na ukavuna mkunde. Ukipanda mahindi lazima uvune nini? Mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kwamba kuna magugu, wewe kwamba hiyo sio yako. Haleluya. Wewe unamoa yale magugu na hata mahindi yanaendelea. Haleluya. Ili na wewe upate faida ya mahindi ya magugu wakati wote hayazai. Haleluya. Ukiona magugu imefanana nini? Amen. Magugu imefanana nini? Haleluya. Usipotofautisha utasema yote ni nini? Ni gani? Haleluya. Lakini ujua kwamba lazima ujue kutofautisha. Maana ngano itazaa, gugu halitazaa. Kwa hivyo moa ile gugu na uache ngano izae. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba giza na nuru haliwezi ambatana. Haliwezi ishi mahali pamoja. Kama wewe ni nuru, acha giza iende. Haleluya. Kama wewe ni nuru, usiache giza ikamatana na wewe. Ni lazima giza likuachilie na nuru iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ina maana kwamba hakuna kubembeleza mwenye ambaye anakurejesha nyuma. Ni lazima mbele kurejesha nyuma, umutane polepole ili maono yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mimi huwa napenda kuongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda
kuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Acha uongo kando, acha maneno yote kando, simama na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali ambapo kuna ukweli Mungu yuko. Mahali kuna ukweli lazima maendeleo yako, lazima mambo mengine yatainuka. Haleluya. Ni lazima ukweli wa Mungu udhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kurejesha nyuma. Haleluya. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukufungia. Haleluya. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukuzuia. Haleluya. Ni lazima usimame na ukweli na mambo yako yatimie kwa jina la Yesu. Hata kama alisema utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama alisema utaolewa, utaolewa kwa jina la Yesu. Alisema kwamba utasoma, utasoma kwa jina la Yesu. Maana ile ya Mungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba wewe, acha nikwambie, hakuna kizuri ambacho watu wanafurahia. Hakuna kizuri ambacho wanadamu watafurahia. Hakuna. Hata mwanadamu mfanyie nini, obviously wewe utabaki tu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kununulia gari, ile gari utakuwa umenunulia wewe mwenyewe umembarika, nasema hiyo hapo ile gari ya sigara. Bwana Yesu asifiwe. Atasema hii gari sigara. Nini kama sigara? Huyo hata amemtega, huyu ni majini haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hivi umembariki na nini? Na gari. Sasa kama huyo gari yenyewe anasema ni majini, je, akipewa ile gorofa, sasa tunasema kwamba hata hii ndo kabisa. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu ni mwanadamu, hata kumfanyia nini ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Utamwonyesha uzuri, utamwonyesha yale ambayo unajua, baadaye akianza kubadilika anabadilika tu. Haleluya. Ule uzuri wako unageuka kwa ubaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa na renti, kulikuja kwa salamu moja, nimemsaidia. Yaani yeye alikuwa ni mgonjwa, hata nimemwombea amepona. Nimemsaidia na mke wake pia alikuwa na tumbo nauma akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena huyo akaja nibadikia akasema kwamba huyo Mungu ambaye unaabudu si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ambaye unaabudu si Mungu. Akiangalia hivi mtoto ako naye na yeye amepona. Tena anasema yule Mungu ambaye namwabudu si Mungu. Kwa hivyo mimi sasa nifanye niondoke nimwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua mimi huwa nimezoea hivi. Siwezeni maneno. Mtu akija kwa na maneno yake mimi heri ninyamaze. Amen. Kwa sababu najua yule ambaye yuko ni Mungu. Na shida yangu nikipelekea Bwana, heri nimeongea kuliko kumpelekea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipoinua, aliponiinua nilitoka. Nikaenda nyumba nyingine, alitafuta mpaka akanipaka, akasema Mama Pita, nimekuja unisamehe na uniombee. Saa hii sina kazi, saa hii nadaiwa renti, saa hii sina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia sasa, wewe si wewe ndio ulisababisha mpaka ile nyumba nitoke? Akasema mimi nilikuwa nadanganya, lakini saa hii naongea tu ukweli. Niombee, naomba nisamehe na uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia asante kwa sababu umejua makosa yako. Haleluya. Na nikamwombea na Mungu akambariki hata sasa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata ufanye mema, mwanadamu ni mwanadamu, kuna siku atakubadilikia. Amen. Acha yule ambaye ni jirani, hata mtu wa kwako wa karibu anaweza kubadilika tu. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe tenda yale ambayo Mungu anakupasa utende, lakini usiangalia mwanadamu ambaye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu akikufanyia mabaya, wewe lipiza mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye akikupangia mambo mabaya, wewe mpangie tu mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule kwenye giza yule hajui. Alafu uwe na ile roho ya msamaha haraka haraka.
Haleluya. Uendelee ya msamaha. Fanya chunga kama uko na karama alafu ukasirike unaua mtu. Haleluya. Kama uko na karama unajua kama ukiongea inafanyika alafu ukasirike hata kama hutaongea lakini ukasirike ukwazike tu. Basi umeua mtu. Haleluya. Umeona nini? Mtu kama ukijua kwamba uko na karama chunga usikasirike. Hata kama inaumiza usikasirike. Haleluya. Maana yote inakuja ili Mungu ajitukuzwe. Utasemaje ni Mungu ametenda wakati kama haja kuonyesha kile ambacho kinampasa uombe. Haleluya. Hata kama hiyo kitu ni rahisi anaweza fanya, lakini lazima ipitie kwako ili ujue kama ule Mungu unayemwabudu wakati unapomwita anatenda. Amen. Mungu akupi jaribu ambapo unajua Mungu atakushinda. Anakupa jaribu unajua kwamba ili utafanya nini? Utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe mtu wa kulalamika na usiwe mtu wa ukiona tu kitu tu nimekilani kwa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo mengine unawezalani, mambo mengine si ya kulani. Mungu anataka kutoa chini akupandisha mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anapokupandisha mahali pengine, labda watu watakushangaa. Kwa hivyo si wakati mama hapo utaona tu nakasirika. Ndio maana napenda kumwambia baba yetu. Napenda kumwambia baba, acha nikwambie katika huduma ya Mungu. Huduma ya Mungu si ya kukasirika. Haleluya. Huduma ya Mungu si hasira. Hata uone kitu, wewe jifundishe kushukuru. Jifundishe kufungua moyo. Na wewe hata kama kinaumiza, mwambie Mungu na sababu ndio maana ananiletea hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiweka hasira, acha nikwambie, basi utawalani wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si wakati wa kukasirika, si wakati wa kusema kwa nini imefanyika hivi. Unakuwa kushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo hata kama inaumiza sana mwambie Mungu asante. Hata kama inakukwaza sana mwambie Mungu asante. Ndio naomba kwamba mtu akikupiga shavu hili geuza lingine. Si ati mtu anakuja kwambia afanye tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu bado kuja kupiga hivi. Ni yale ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna mengine inaumiza. Kuna mengine ni ya uchungu. Lakini uwe na ile roho ya msamaha. Uwe na ile roho ya kufungua moyo wako na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa ili Mungu umesababisha nipitie hii. Na najua kwamba hili ni jaribu tu, lakini linapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wa kumwambia Mungu, ni lazima maono yangu yatimie. Hata kama maono ambayo yatimie itakuwa na shida, hata kama itakuwa na vita, lakini obviously itafanya itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mtu wa kusamehe, uwe mtu wa kuachilia, uwe mtu wa kunyenyekea, uwe mtu wa kushikilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumwambia Bwana nafasi yako ili ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako sasa ni kuona ukitenda. Haleluya. Ni wakati wako sasa kuona ukisimama. Haleluya. Ni wakati wako sasa ili mambo yako katika. Haleluya. Hata kama inaumiza, usiwe na shida. Kila kitu kina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo mume anakuja na mke mwingine, umeshukishwa chini, umeshukishwa kwa kitanda, umelala wapi? Na wewe unalala wapi? Usiwe na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umeshikilia Mungu na umezuia. Hakuna kusema kwa nini watu asivita. Wewe mpigana anga, pigana kiroho, usipigane kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Akushukishe na ulale chini. Tandika na shango lako. Ni ngumu, ni uchungu. Lakini kwa sababu Mungu amekuita, unaamua usilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kushikilia. Mwambie Mungu, wewe ambao umeniita kuna sababu. Na hata kama nimeshukishwa chini nimelala, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si wakati wa kukasirika, si wakati wa kulipiza kisasi, ni wakati Mungu ujitukuze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia mtu siku moja ambaye alikuwa ametoka Voi. Nikamwambia usiwe na shida, haya yote yanaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile kesi ambayo nasema kwamba unaenda kufungwa, hautafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mwaminifu mbele za Bwana. Unajua mtu ukimwambia kuwa mwaminifu anaona tu ni pesa. Anasema ni wewe mwaminifu na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kuwa mwaminifu unaona tu huyu basi anataka sadaka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaminifu, kuwa mwaminifu hata kusimama kwako. Kuwa mwaminifu katika ile njia ya Mungu, kuwa mwaminifu. Ujue kwamba wakati unapoenda kwa magoti uko mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapoenda mbele za Bwana tengana kwa mwaminifu ili ukimuita au anaweza shuka. Unaweza kuwa unaomba lakini maombi yako ikalele mbele za Bwana kwa sababu wewe ni mtu ambaye una hasira, alafu wewe ni mtu mwenye kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu atende, atatendaje wakati kama wewe kuna kizuizi ambacho umekiweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuambia kuwa mwaminifu, hata wewe kwanza kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa mwaminifu wewe kwanza. Wakati ukiwa mwaminifu, wakati unapomuita anashuka na anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutakuwa mwaminifu, acha nikwambie, haya maono utakuwa unaiona kweli lakini kutimia si rahisi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Ni wakati ukijua kwamba unaenda kwa magoti, ujue kwamba connection kati yako na Mungu iko vipi. Je, mnawasiliana vizuri huyu? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wale ukianza kuomba anga inafungwa na wewe sasa unaanza kusinzia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hakuna silaha kama maombi. Ukiwa na maombi kila kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa maombi ama ukiwa mtu wa maombi, kila kitu iko sawa. Anga lazima itafunguka na kila ambacho unaomba lazima Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakati wa kusimama kwanza, kumrudisha huyu Mungu ambaye unamuita. Anapokuwa sawa na huyu Mungu ambaye unamuita, je, connection yako na yeye iko vipi? Maana ukiwa wewe ukipiga magoti unapenya, acha nikwambie, hakuna kitu ambacho kitafanyika bila kukwambia. Amen. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika bila kukwambia, lazima akwambie. Na lazima kuna nini ambacho kimepangwa. Na je, kama kimepangwa, ni nini ambacho utafanya mpaka ushinde? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipotoka hapa nikaambiwa kwamba wewe mama ni mchawi sana wewe. Tena nikaambiwa kabisa wewe mama ni mchawi. Tena Jumapili ndio mara ya kwanza. Nikaambiwa wewe mama ni mchawi sana wewe. Umekuja tuharibia mambo yetu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unasema umeokoka ili kuokoka wewe ni mchawi. Nikauliza wewe ni nani ambaye unaniambia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kanambia usime kujua lakini wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Yaani tumefanya vitu zozote lakini wewe mbona unatutambua? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa kati ya mimi na wewe utajua yule Mungu atue